Nami niungane na walionitangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata fursa hii ya kukutana kwenye futari ya jioni. Mwaka jana nilipomaliza kufanya tukio kama hili, nilimwarifu Mheshimiwa Rais kwamba nimefuturisha Waislamu baadhi Ruvuma. Nakumbuka alinipongeza, lakini aliniagiza, akasema mwakani waalike watu wa madhehebu yote. Sasa sikuelewa alikuwa na maana gani, lakini mwezi huu ulipofika ndo nikaiona ile maana, kwa sababu kumbe Ramadhani ilikuwa nayo inaambatana na Kwaresma. Kwa hiyo naomba mpokee pia salamu za Mheshimiwa Rais akiwatakia mfungo mwema wa Ramadhani na Kwaresma njema kwa waumini wote. Lakini pia pokeeni salamu za Dr. Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais, ambaye leo nimeongea naye na amenitaka niwajulishe kwamba tarehe 13 atakuja ndani ya mkoa huu kwa ajili ya kufanya tukio kama hili tarehe 14 la kufuturisha wananchi wa mkoa wa Ruvuma, na nitumie fursa hii kuwaalika kwenye jambo hilo tarehe 14. Lakini pia pokeeni salamu za Daktari Mwigulu Nchemba, Waziri Mkuu, ambaye leo yuko kule Rukwa, lakini katika salamu zake amesema niwasisitize swala la amani na mshikamano, kwa sababu kupata fursa ya kukaa kama hivi ni matokeo ya jambo hilo. Kwangu niseme tu kwamba kuandaa jambo hili ni kila mtu anaweza akafanya, lakini mimi kitu ninachokiogopa ni pale unapoandaa alafu watu hawaji. Kuona watu mmekuja kwa idadi kubwa, na hiki sasa ndicho kinachotamatisha lile swala la upendo, kujali na kushirikiana kwenye mambo mazuri na mambo mabaya, lakini ambayo yanahitaji watu tushirikiane. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuja, nawashukuru kina mama kule ambao mpo mbali na nadhani mnanisikia. Niwaombe na kuasisitiza tuendelee na ushirikiano huu, kwa sababu kutoa ni moyo. Hata kama utatoa kwa kiwango kidogo, lakini inampendeza Mwenyezi Mungu ukilifanya jambo hilo. Nihitimishe kwa kuwatakia heri ya mfungo huu unaoendelea wa Ramadhani na Kwaresma, lakini niwatakie pia maisha mema yenye amani, upendo na utulivu kwenye familia zetu, ili wakati tunaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi tumwabudu tukiwa na utulivu wa nafsi bila ya migogoro.